Naitwa Peris wa Moyo Mukunya. Mimi ni bibi yake Anthony Mukunya. Mwenye alipata ajali tarehe 10 January 2020. Akapelekwa hospitali huko Karatina District Hospital. Tukakosa matibabu ya juu alikuwa anataka matibabu ya ICU. Tukatumwa huko Mathari Hospital. Akawekwa kwa ICU. Huko kwa ICU alikaa mwezi mmoja. Alafu HD akakaa miezi miwili. Mpaka hapa kaliziwa kaenda ward mpaka tarehe 16 yenye alidepart huko akiwa ICU alifanyiwa surgeries mbili, moja ni ya tracheostomy, hiyo nyingine ilikuwa ya head juu alikuwa na clot. Sasa mimi tumefanya harambee mbili zote mbili, ya kwanza tukapata 528,000 kapeleka kwa hospitali, ya pili tukapata 450,000 na tukapeleka kwa hospitali. Jubilu ilikuwa 2.6 million. Sasa yenye tumeweza kulipa ni 1.4, na NHIF ikatulipia 330,000. Sasa yenye imebaki ni 800. Sasa ningetaka kuwauliza watu wale mzuri wanisaidie juu nimeuza kila kitu hiyo wakati wote nimeenda hospitali, nilikuwa naenda daily, nilikuwa natumia pesa wakati wote. Sasa vitu yangu yote imeisha, nimeuza ng'ombe, nimeuza buzi, sina kitu, hata kazi nilikuwa nayo imeisha yote. Sasa ningetaka kuuliza watu wanisaidie juu nimefika mwisho, na hata familia wamefika mwisho, hatuna kitu kingine, hatuna kitu yenye tunaweza uza kingine. Niko na watoto tatu, sina usaidizi mwingine. Nauliza kuna kukiwa na mtu ako na roho safi tu anisaidie ili nipate hiyo bill niweze kulipa ili tumpumzishe juu mpaka wa sasa hatujamzika, ako bado kwa moshari. Wakubwa hospitali wametuambia hiyo pesa imebaki tuende na any assurance kama title hivyo ama logbook. Sina title yenye iko ni ya familia, mwenye ameandikwa hapo kwa nini kwa title ni baba yao bado, yeye alikufa zamani, kwa hivyo hatujawaiweza kubadilisha hiyo title juu ikuwe na jina ya mama. Kwa hivyo hiyo ni shida nyingine. Mimi kama kiongozi wao, kuna wale ambao sasa wananiona wanatoroka wakifikiria mimi na tafuta pesa nyingine, kwa sababu wamepeana kwa moyo moja. Na kwa hivyo tungependa marafiki kutoka popote ambao watatusikia siku ya leo waweze kutusaidia na ile ambayo wako nacho, ndio tuweze kusika mwili wa Anthony Mukunya.